kulia sana. Na tajiri akikupunja na wewe utafuta shimo uchimbe jingine, maana dereva mfanya buku. Au unasema ukiziba tundu hilo unafumua tundu hilo. Fanya buku, unajua masika itakuja, lazima niibe chupi ya bosi ning'ate kidogo niifiche kwenye shimo. Sabuni iliyogewa nusu na ing'ata kidogo na ficha. Utakuta pale godoro kipande katumbukiza nusu. Vipi jamaa? Anajua masika ilija mistoki nje na kama mundani. Ndio dereva sasa. Dereva akamwambia kesho unauza gari. Yeye anamwambia tani boy wake mteja ndio kaja amwambia hii gari uliongeza wewe lakini. Bado sijaongeza inaonekana gari inakula, mteja anakimbia. Yaani ukitaka kuuza vizuri mwambie nakuuza wewe na gari. Huko utalipwa mshahara mzuri mwanangu. Kama unauza gari, dereva ubaki naye. Mteja akasimama hapo hapo mwambie hii gari uliongeza wewe hii. Aiyo ulizo kwa inakula. Kidogo nakula usimu mmoja. Wasikia sasa? Aisee mringi inrudishe hela hapo. Mjaga kwa mimi rudisha hiyo hela yake. Sio kaja tukaona ameuza mayai imekuja mwa gari leo na hiyo hela inarudi. Endelea pale mwambie wewe nitakuuza wewe na gari. Na kuuza kule utalipwa mshahara mzuri, mimi nakupa laki tatu unusu pia mpaka upigane matajiri wenu Moshi simpaka mpigane. Wasikia bwana una toyo la bila gasho. Toka hapo sikia mama Regina mpe la yake. Wanaume atoge la bila gasho. Moshi madereva wengi wapigwa hapa. Hawasemi tu. Wewe. Wewe mwanaji. Ah matajiri wengi Mwakinyo Moshi mimi nakusikia. Bila tajiri Mwakinyo. Wasikia mwanaume akoje ila bila jasho. Wewe ulikuwa unasemaje? Utakula mbata afu unapewa hela. Kanga wasikia nitakulipa. Ah babu mbona unakero? Dar es Salaam wasikia mwaka jana utawala mwaka jana Dar es Salaam ilikuwa na hela lakini mwaka huu tusameane tu kwa hela nayo kwa parizi kwa ndugu yangu. Kanga babu. Unalalewa. Sasa hivi unaolipa fresh mbea. Unalalewa. Ndio unajua faida ya dereva. Mwanza. Msukume kwa sababu ana ng'ombe, utamwambia mambo ya magari, akwambia wanangu pia watakusha kufa. Lakini huku ukipewa gari, waambia na shemeji yangu utakuwa naye wewe ajipula kwa hapa ni. Harusi. Wasikia waliona muda na dada hawa, wametoka kwa maisha magumu sasa. Toka wanauza mchicha mpaka sasa hivi wana gari. Suka angalia mmeambia nikuchunge. Umeweka takukuru ndani ya kibili. Angalia mlo wako. Kwa kunusa pua sasa, kila saa sia. Leo ndio ape fanya atega kisosi ili ajue ulipiga mambo. Ili akipake. Sasa pilot wako kila mahali anapiga Serengeti mbili mbili. Kanga hiyo. Ah hiyo mosi. Mosi mosi mosi. Mosi kwa leo mosi anapiga na dereva. Kanga tusikia. Hawasemi. Kanga ndio utanibua zunguka nyuma ya tela sikia tumepata mzigo mzee. Nitumie uko wapi? Baadaye wasikia, "Halo, wa mzigo nakwambia hela yangu nipate shaka." Nimekula kwako. Mwanza msukuma, msukuma na ng'ombe. Anasemaje? Msukuma na ng'ombe. Kwa mimi nataka nisome nje.